na upande wa Rwanda. Na upande wa Rwanda pia kuna jeshi. Rwanda wako strict sana, labda huko. Huko unaweza kaa hamna kitu. Lakini kule. Kule ni kuhumu. Kwa hiyo hapa kwenye hicho kidude ni Tanzania. Wapi? Kwenye mlima huo mbele. Hapa ndipo sasa. Burundi, hapa Tanzania. Hapa ndo. Yaani hapo ndipo sasa Tanzania. Rwanda. Kule ndo Rwanda. Kule Rwanda. Ule ndio mto. Hapa Burundi. Kagera. Hapa Burundi, pale Rwanda, hapa Tanzania. Ndio maana panaitwa Mafiga? Matatu. Kwa hiyo ungekuwa na sufuria kubwa. Unaliweka hapo. Hafule moto ule unashimule moto ni nini? Hafule ngushe kwenye kishikwambi. Sasa ngoja nitoe kwanza hii. Simame pale. Yes.